Tuka maskini shango una aruthi. Mrudu wange maskini shango unamba aruthi nkuu. Shakwa tina maliza uwa haufa nini. Zitwa jazi jarume aruthi la pia ya wala haufi. Lina mzadzahi na mba. Wala haufi hashangaya. Mzadzahuzi saufi ya haufi. Yeze mbezi nuzila ndao. Yeza jirinde. Ehurende. Ehurende. Haufi hambashe na mnambie nyingi. Engi mrende. Hamba rendeche. Na mnambie bantujue za jiri. Minga mshangaya. Habiongo shangayoji. Hamba mtujue za jiri. Mso wana. Mba himri ya bela miyo. Tisha iwe jawa. Ijaibu waze. Ze shenye nindu neni honu. Ibuwe milango. Zembe izo zirubuwa. Uwandu wakawabu magardekor wasuwa. Tiroha zindungu. Na mnambie. Izo mafange mfangende. Imzatamba yonde la hawla wala kuwata illa billah. Yonde ya kahujai debloke situasyon. Allah. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Wa maje. La hawla wala kuwata illa billah. Ahu fika tuwele. Yon la hawla katuday. Amai. Yosakar mtumar mikayo. Rende rambi ya mtumebo maharibi. Yukana kartu huona hutawa. Harambi ya ribaliye la hawla wala kuwata illa vile. Rijerike niyoda honi. Rijerido yamba. Riyamba hata zerukuzija. Vayo la hawla tiyo ibalaze miyojayo. La hawla wala kuwata illa vile. Riyamba hoda honi hunu hata. Siyo ikauroha ijeihu. Ijeibu uweze sheni izu. Itoho uweze mwanzi izu. Ibu wewe mlangu. Itoho uweneze. Sha! Narini zibati hali ya walifajiri ngejo huja. Nende na wone mtume. Yola mzate. Njia ulale muaufi. Karibode, karibode. Wauzadenda ulo na muwavuka watu ulo wa hafa. Wauzade. Nda wulona mo watulwa ya wahafa. Iyo uzade wa mandu. Narushukure mungu. Imabandi wa hurenge juka hulwa buhufu. Ito jayibuwa. Aa. Kweli la hawla wala kuatala bila isa pisansi. Ha. Ito buwa zesheni. Ito buwa zesheni. Yemindu zesheni ziro. Ha. Badi la hawla wala kuatala bila hiyo na mfuu. Badi ili kalimali nuna feri. Ha? Nje ula le repose. Ye en fait les embezi lo bonze ya. Les embuzizo. Isu kartu jo izo zandobi. E isu kartu ko zifanya ko izo tizahatu. Ah karno sumu tirenge mbenzima ya. Karno sumu tirenge mbuzi nzima. Karno sumu ti. Izo tizahatu bo haufi. Na tsoze kantizike ya. Rila la ta wal fajiri. Tsikanya wa ndongo jo wa vini. Rando msirina swala mtu atsa mtumeni mwambie hadisi. Ni Moses ni mwambie za jiri. Vumu zembezi la tsoba kibwa nzebala zinjani. Wala mtadzamba swali anruo tihale. Wanruo wadhine alfajiri. Wanruo wadhine alfajiri. Wala mzadze. Endo msirini wa swali. Mtume hala ulema sahaba. Afanyi darasahi wa alfajiri bala. Mtume ngonzo wa rohe. Mzadze wala. Hahelele ya mtume hamu. Ya Rasulallah. Kanzani hurongozi, midola mzadze wala nakana wana jana mzadze wa aufi. Ujumtume mruwa mastehi, ujumtume mruwa adabu, mtumewe kahumpara ya huishia, ahimi, tena ya huwa uso. Mtume salama kajaparo hurongoza ya kausha hurongoji. Jame! Yewa, mekani. Mtume kajaparo hurongoza ya kausha hurongoji, yeto huwa uso jao. Mtume kajaparo mrunge hulangu mrongozo ndo mwishilia. Abamba, mtume tsoba uso mruja. Rekawe mrumdu hazi, rekawe mosha mtume tsoba uso. Besho mkujukodo anga labonzi. Waka mtume weni, katuanza adu hanga liye madame wama na msheza. Shaya tsoba uso jau, adu hanga labonzi. Shaya zjano kari ya unike hunuwa uso. No, no. Mtume ujigabila ratzi nongozai pia, ajiko santra huishilia. Mtume sasala. Ayoma mengoni mweze adama. Ayuso, mtume himi mwishilia mzati. Midola mzati wa haufi. Na kana jambo maharibi, na wambio ke mwanangu kartujuhu ya liyo,
uritashe solisyo unambia rinirado gamba la haula wala kuwata illa billahi. Rinirado gamba la haula wala kuwata illa billahi. La haula wala kuwata illa billahi. Fundi yalele. Wallahi rana jendele na mnika mnarogo mtitiba haja hui tuwani mtijo mniwazi. Bofu utilate. Sima kishana dominuiti. Utilate. Tama mnjo. Shana mnika mnasegwa ndi mtiti. Simambia ninyi wanduwa erdara sanyonti pia yukana. Ekamra beha vokali watapau imo. Bofu kwenene utitenrogo. Na mnisami hiba umlarungo yurija treze importanti yodi wazangenele meki songe di. Aba hando walwe la dhahe kiso. Aba hando walwe la dhamonzo ni bezeri kocha. Mnarungo utashelanti yodi waz. Amprofite ni mambia ni mnarungo mzima. Vitfe. Simambia ni shelemu kema zahidi. Mbasu jamba afundia mjawiri. Simambia ni izokan, haina mrujo beha message, WhatsApp, imo, ya heni mero telefoni 07-50-46-57-15, au beha harimeni mero WhatsApp, imo, ya heni mero 06-10-06-10-22-20-91, ikamura libesha wa message ya uu, gamjo soma nizijibu. Ikamru hahomo jibulwa, mrati pare, natordabe he message. Kabofu wala tuwe cha message tu yabo, angalia, ba inude tizibu wati somo tijibu wandu. Izo nizo na mambia, tikadandre jazim na nongo. Zabarili, haukanga bu wandu nrongo mbili. Dwe, mrati jombi, haila fundi usiu, mramba fundi mjewiri. Zamba mrati do para haku, mrati obe he message. Haukanga bu wandu grupu mbili, nguantiraje ushe hitu. Na mimi mtuanzani hele mrusiu. Ni umuanzani hamungu. Shama mtuanzani mbilazina mbuka. Nguwa nitranje ushe hito. Dawa. Aba hayu nubwa jamodi. Haina mrungu tuanibesha mesaji WhatsApp na imo. Rongo wani sheka uondawe. Bofu nipareni shelejini joka uondawe. Nguwanzo wadwa nibabusa wanrende kaseti na sinema. Haina mrungu tubofu rongo wani sheba. Urambia ukangabu mapirati na wangu. Intime sanjeri mrajoka uti ya zina iho ya rumi ya zina la mrumraja. Yino WhatsApp na imo. Ika huo nweni mero telefoni tinde ya hangu. Abonga wana ruhusa ambedo rongwanishi. Shahuo na ukayunde ni mero hangu. Ya mungu nmuzuso tena rongwanishi zabariti. Uporesha mraranga ni mero telefoni ya mrajo rumi ya WhatsApp. Na imo. Lazima njibe mnakisti ya uba deja za ntuzinwa nukwa tungwe ni babusa. Masihu, mtusihu hawa tukwani babusa. Haini mna libesha mesaj, fanyavokani urongwani shie. Fanyavokani urongwani shie. Urongwani shie. Imani ipare urongwani shie eji. Nijoka uenda we. Hei, ya kuja wana kayonde WhatsApp ya H07. D07. 50-46-45-47-15. Ika huo no nimeru inwaji. Mraka za foto na hangu na zilangu. Abudu wakatu jomu zisa unda we. Ni WhatsApp yo ni merotinde ya fundi. Amwanzo ni hupare ni ishiye ni jweka we fundi. Uwe, wakatonga unahake. Shango wano kende ni mero ya fundi. Engo rudu unipare tena. Nini nguni babu soje na zibariki bufaisu. Ilinti ni zihuna. Tika nzandre jeze mnandungu mtitiwa. Hukana ni mweshele zeli nge niti mizihula la haula. Hauka mita nzani hele mrusi. Miti venze na muhele ya nusi. Manami umvenze ala sababu ni Allah. Mtu anza ni heusi. Shanti na ushinda milie za wanadamu. Haina mbatu amba rongwa nishi. Tikanti wanuti babu ha 2h20. Nijuheba na mjekeda sana ibada na uswali na Qur'ani na wana na mrumushe na rongo. Redita ina njeni kentani mbatu doni babusa. Rongwa nishi. Rongwa nishi. Rongwa nishi. Mabanga mjio harimwa. Nje harimwa udo babusu. Babu rongwa nishi. Heni mrongwa nishi. Ye. Na mkera libu watukufu. Mrante sinema. Mrungu joka, wani midole ula fundi bali. Usamura juwa, inde nimero ya fundi. Kwa basi, ikahwa mjula mesanjeri, yungo juu zisamuruka ewe indawe. Akayo mesanjeri, nga wangu wakauruma madine toti dali mesanjeri. Ui, ho Facebook, sha WhatsApp na imo. Yukute porisha mbaranga nimero telefoni ya mru ya rumia. Izo kazi kiri. Ika uono ya fiche nimero telefoni ya hangu. Uodami. Abuti mpaka wabeni babuhi. Ika wono nimero inruaji, ikaza zina la hangu na foto la hangu, abu katonga wena haki. Ye, ye nimero yote nde ya fundi, na abu kazale foto la fundi. Ye nimero yoi nibesha mesaji na yote nde nimero ya fundi. Abu gawena haki. Shangu wono kayo de nimero hangu.
ne WhatsApp. Anafungua radio news. Aizo sikanzane sheleze mnapo huo. Numero 2 do wandu watungobe haze vokali neze message ya masuala kwa twanza ni jibu direct. Shampa kawatsoni parari waneleze ndo jibundo. Kumkaraji, batina ushida. Eka ubeke vokali, nga mjobulani shie balansu babu. Tishile vokali yako tranquil. Tihujibu tranquil. Tisobwe mesaji, tihujibu tranquil. Hadithis, shuwan ranzuwa nipare, yoho yawa mbabusa. Tina ushida. Sambawu ratuduwa nipara. Mbuna beke vokali, amjishile vokali tranquil. Ni uwajibu wandu, kapatimu, ni uwajibu tranquil. Shayon ratuduwa sale giri, ukampaka watu nipara. Bofu mimi paka tiku para ni kueleze swafi. Yani wanzori duni babuse. Nitowe darasa manunzi yenridini kenzi. Udo para halo. Yabodo isha abo fundi. Alafudo ni babuse. Yabowe hadisi yo fundi nguambo. Alafundo ni hadisi darasa. Yabonge bidiyo wende wafenja ufenja. Yabo fundi yongo noje. Nridindo babu. Yani kusura kabonga mridinjaru mwamu mbabuse. Na mkerati. Yekamburge na rongo wapeke mesaja mdo ishilia. Bumza nitani wenezi. Eleza. Banirugo nyangu. Abantu bakungwa tsungobe kha vokali nentsano bala raka jambaze rongo bala zila pia ngutsweleza hambabi ili nimpara ai badiba ne vokali nzima yojo khambaze rongo tsi ujibu hadisisa wallahi lazim amtsobula vokali nne za kamili tsirenge kat minute bala mndura haka jambaze rongo bala vokali ya mwando yabonga wajebo fundi tsabonga umnono emrumshe yeze hali ha vokali ya bili abanunu pari akunu marseille kutuneshe lea, miimru fulani, balumi uhanza bofundi, mudunge dini. Haya, vokali ya raru, balumi tika hutaha bofundi, njeni hueleze rongo tisu. Haya, vokali ya ne, ya bomru fanya unipare bofundi, njeni hueleze rongo tisu. Hai, ndrenge 5 minuiki, ya utso eba nuje, ndrini buwe ya satena, wana muhuta. Badibane vokali nzime joka hamba ze rongo tisu, ujibwe hadithisa. Wana mkiraki, bati haki. Bofa wii lazima gawa juu hausi usha lazima na mkabanumi mwanadamu. Banumi ti machine, miti ordinateur. Mbatu joni lau mkafundi ya mjawira, watu ujewiri. Narikema, narelewani baba ni miti ordinateur. Miti ordinateur watu kufu. Miti machine. Yani badala uweka vokali kume utueleza rongo balazi wa ntahu kujamba. Wabule vokali tuwa bofu. Salamu aleke, nga umnono, salama. Walanga mina suala fulani, iline shiani hujibwe hadisisi, nibule mruwa jini mwishili. Salamu aleku bofu, wala tikanza unombeledu wadamino wana, nishi ni hujibu direct. Salamu aleku bofu, ya munga mnono, walanga mina rogo fulani, tikanza uneleze mana yabo, ni hujibu zila wahamba direct. Salamu aleku bofu ndi, walae mwanange na problemu jau, eyawe solisyo mrufanya, ni hujibu direct. Bofu, wale mwanange mwade harikanza dua, edwa indini ya jobidi somu, ni wambie direct. We hadisisi. Shahodo uwa vokali kumenra runtsanu. Nitwa ishilia bala mrungu tuanila ulia. Yaribia jeba na muhutaho. Na mkerali. Bofu haya. Nga mtimizi zila khabari za hela hawla wala kuwata illa billa. Amtimizi zila khabari za hela hawla wala kuwata illa billa. Buatukufu. Abu msamwele umratu jamba funde mjibraa. Mruna behe mesaj. Amjosomani mjibu. Weha vokali amrath. Jau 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 nijibu. Shanti na kubula vokali nsanu ni sheba la tazelongo raku jamba. Kutuna kabuwa tukufu. La hawla wala kuwata ila billa. Fundi. Naribezari timizi zile habari za hela. Hawla njo utie vokali. Na mnisami hibna rongo mtiti. Bufu kutimizi. Yo lazima ntimize la hawla kuwata ila billa basa. Wakati wisa tibakisha na 2 minute. Gani mnikoni mna example mzima basa. Ili watukufu. Ili mjemdo. Ili katunga mjehelewa. Eka mra para. Katuni parisa ya ilewo kama langa mjiyo wala ndi. Amtobuli yaba sayuni minuti. Na mwangali. Nga mjiyo anlini yaba samoni. Wanrodi ngo para. Wale kati mjiyo anlini. Walanga mbuli yoze mesaji pia zinjie. Neze vokali pia zinjie. Ilini kentini dojibu mzima mzima mzima. Alafeka mrungu paru. Walangu menye ila hazinifanyao. Eka mrungu nzo ni mpare. Alwene lezari mwa radio. Bofu yabo aboyi mungu ndendo radio bombo ndo babu hatse na rumwa telefoni tse na mwangalie yuni minute tayi ngambuwa basa twangalie haye ambuwa basa mtu connected da kanzi matsiyo na mwangalie tsiyo izonde zinjia wa basa na mwangalie usefer na mdonga na tsiyo na mwangalie duna yaba sanga njia abo tsatsi njanli na mwangalie ze message na mwangalie tsiyo tsizo na mwangalie duniya tsizo zidungana na mwangalie tsiyo na mtsogala nyini wani yonzima na mwangalie tsizo haye na mwangalie watu kufutiyo. Izonde zinjia wabasa, tizu. Izonde zinjia wabasa. Izo tineza jana, izonde zinjia wabasa.
Namtsangala kwathukufu. Yabona abasana njiyabo ntsonjani lingi dominuiti namangaliza ndongoza sasanjabo. Yiho WhatsApp basi. Ha, namangali yo WhatsApp nzima. Namangali deja yafisha ngabiya ngala 999 yo yuni minuiti. Tsaino WhatsApp, tsina mangali WhatsApp yabo. Ya WhatsApp yuni minuiti deja wandu wangabi 998 wanadamu wasango wandibesha message aba ngwanzoni waji. Yo yuni minuiti. Namtsangala tsiyo yafisha mangali 900 angala yo de WhatsApp nzima 999 arimo yuni minuiti. Yabora hanja dépassé 2 minutes. Wa wana da 999 harima une minute eni mbungu ndo ni mjibu direct. Aisho mratsi do taficho. Bofu imani kupare ya mtu akushinda ndoranga uneleze dakika 10 na nanga mwanzo njibu ana damu opiye botukufu. Haizo msamuelewa mratsi jo la umgo tsayinu hun gon tsayinu. Inu WhatsApp imo hunu deja ngali gamina message izora hanja zisoma izonde zale wo joni banu. Déjà, il y a 6 000 personnes. 6 000 personnes, ils ont des avocats. 6 000 personnes. Ils ont des avocats. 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 Ils ont des mjumezani mjibu. Shahodo para mru 5 minuiti, 10 minuiti, 5 minuiti, wakatu waka uti. Narele wane watukufu, narele wane baundo usilamu, radosi kiniyana. Narezati. Fundi wakati usa ngohi sawa. Tibakisha na yini minuiti, weza utimizi. Ili ujo uritiniaye vokali rishie, ritowe fatiha rizie. Wofu, weza, ayewa. Mzadze wa Auf ibn Malik. Tibakisha na yini minuiti. Tibakisha na une minute. Tibakisha na une minute. Mzadze wa Auf ibn Malik. Habi ya mtume uka ya Rasulallah. Janabona haja wanikaye la hawla wa la kuwata illa billah. Tende kuda kwaniti paremru mshe wa Auf. Nemrumana. Arirenge lada la warini karika ya buramba la hawla wa la kuwata illa billah. La hawla wa la kuwata illa billah. La hawla wa la kuwata illa billah. Riyamba gata zerukuzi jarilala. Imwana hangu Aufi. Ya wenge humsirini waka usolaba hiya alfajiri. Shamida minakahuja ni wambi yeba mida minajana wambi ya zetabu. Aba haza njemazija. Sika ujani wambi yezu. Yewa, tika ujanzi shukurie, nridini huzise suala. Takbir, na mtiniye mzadze wa Aufi. Je emu speciali haukayo shukuri ya njima. Raham tumeye jareponde, na mtiniye je emu speciali mzadze wa Aufi. Je, ni hanza mruwa kwenye urekonese njima. Njama mruwa libe njima mimi, doto rekonese. Kwa tino ngonku hama doto ujua njima mruwa ya rengu. Wallahi nga misurukanyi wanashi na nyuwadzadza nyuwababa. Ika hurende mru njema. Kaja huliva. Shahatso zijuwa uka humrende njema. Misurukanyi ujiwe roho wangwani. Nyujiwa ne mru uswafi. Nyumanza. Hateka mru ngeena mru da mnika tena. Je, wallahi. Nga misuiri na mambeza kweli. Na mtine mzadze uwejemu spesiali. Amisuiri kabu wadzadze. Zenjema mkurenda wangu. Kamjaba wa mliveni. Shahitso nyitso hanza. Mwaoneye mruwa ya rekoneso kabala humrende njema. Yani ya tozi kubaluka. Wale mzadze ulanrende njema. Wale mwanamisha ulanrende njema. Wale mwanamne ulanrende njema. Kabatini mungu hamani. Loto kubaluka ure mruwa njema. Shahumru tora mruwa njema. Katini rekonesa. Yonde kutabisha mungu. Yonde kudraje mungu humru mruwa njema. Shaka tu rekonesi. Ujitole yeze mfuu ye mali. Hamru. Na baleka na kurekonese hata kabala humreleje. Ya tuwe na hama wetzi hino. Wallahi lazim. Ya tuwe na hama wetzi hino. Hama wakutina maana. Yoni kutabisha mungu. Shabanu kabati mrurendo mrunjema wanzo ya libe mrunjema. Mdoto kuba lukabanu hure mrunjema. Bae. Ye mwenye rekonese kakwe ni hure mrunjema. Bae. Diyo bae. Shazili uwa mgude ulibu mungu. Hayuzo ye mzadze woyi. Hambi ya mtuna ukatika huja ni shukuri ya mungu.
Suma ni kushukuri ya bumtume. Haukawende wanika ledala. Tijaniza abeli shukuri. Ndilini huzisa suali. Banga wazi ndu suala wako lazima rijele huzisa. Shara hane jahuzisa ni suala bumtume. Sika ujani ujiliye walfajiri. Njamiza tabotasi ujewambi wani mtu. Allahu akbar. Na mshirizati. Njamiza ujewambi wani mtu. Aufi ya bongo msiri ni wongu swali. Shati mambia yati kutengelera. Tumambia ya swali ya wandai. Tamba ya swali ya weze ya wandai. Inato swali ya wandai yenza hoda hodi. Utimone. Ya latif. Isha mzadze. Urekonese. Hamba tambia aufi ya swali alfajiri. Ya weze ya wandai yenza hodi. Zabarili. Mtuanza uje wambi blozoni mungubo mtume. Ukabona kahari matabu. Ye manato honeha. Na jana huona wanikaleda laulahe duwa. Nenda nafanya duwa. Ye mwana ya haja ya onega. Uka uja udo ambiluazo ka ariba la ufi haja. Uja umheleleho nziani. Ibanu hujandi. Ibanu uje. Mimi mzadze na jana wambi ya zeta muzila. Mide wa mwando na nzo nitrenje ni wambi hadisi. Uka tishukura Mungu. Tirnitse na njeni huu remersiye mumtumuka. Leda la wanika lija kabuli. Allahu akbar. Leda la wanika lija kabuli. Je, da iladu wa mtume wanambia lija kabuli. Haukaa ufi haja. Na wazi nungu ya nambia. Rijuo kayo nda ila la hawla wala kuwata illa billah. Denda ya kaubuweze mbonzi hizo. Ibuweze hamba hizo. Itoweze tabu hizo. Itoweze problemu hizo. Wala moto alhamdulillah. Hajuha, haroha, kajajue namna ya roha, zihamba zitolwa, riaminuka nda iladu waija kabuli. Bumtume, riaminuka idu waija kabuli. Imoto haja. Shayeke stiorilo niyo bumtume, ngabo mbe na mbuzi zinji za mdunga. Mbe na mbuzi za mdunga za ajayapu, izo tiza hatu. Zembe izo tsoja ziba kibonzi yapu hoda honi, izo zinji, kartujwa rifanyeje. Tsihale! Mtume hambia. Ema sahaba aya tiyo ngejao. Aya ya Kur'an ngejubao. Mzadza shangaya. Ya Rasulullah. Ya urende. Yo aya Kur'an ngejubao. Makini mba mzadze. Jifure mba akote mba mshi. Allah aya Kur'an ngejubao. Zihale zi aya za niso ziuba. Zilo harumu suratu talaka. Nyesi mungungutu niso zi aya. Nazibi. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbo. Inna Allah baligh amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara wa man yatawakkal 'ala Allah wa yarzuquhu min haythu la yahtasib zayazitu hamtume Mwenyezi Mungu ngwamboka na haina mri atawakali mtu ya amini Mwenyezi Mungu atawakali Mungu basi Mwenyezi Mungu yekumtosha yekumtoa harimu atabu rangu ha amini Mungu arengeye dua kajati ya shaka ya dua hiyo dua ya mafiti na mrila waneze dua neze jao yani shaha amini hata wakali bade mzadza jojua fanya made makalboshi waharaye wambena mrila waneze dua za angizo yewa mzadza jojua ya mzadza jojua mbena hawa kotele benge joka unifanya neze kabuli mrila weba mtijenze dua za angiza makabuli tijirini hajojua shaha amini amini hata wakali ukani mrangu edua. Edua nge joja na kabuli. Ye kabati wandu wa mtahawa. Shedua haminu kedua nge jure jeze mtu. Haminu kedua.